we have an opportunity this time round, different from the opportunity that was in 2008, to formulate a long-term plan, one that is done by the people, not by government, not by bureaucrats, by the people themselves. Kenya imeanza mjadala mpya kuhusu maisha ya taifa baada ya Vision 2030, huku Rais William Ruto akipendekeza dira ya maendeleo itakayoangalia Kenya hadi mwaka wa 2060. Rais amesema Vision 2030 iliundwa katika mazingira ya kikatiba iliyokuwepo kabla ya katiba ya mwaka 2010, na sasa kuna haja ya kuwa na dira itakayoendana na katiba tulionayo leo. When Vision 2030 was developed, it was developed before the new constitution. The new constitution provides us with a better and clearer framework on how to think long term. And therefore, it is important that we engage in this exercise in the context of a new constitution. A new constitution that does not request us to consult the people. No, it is mandatory. The reason why you find in some cases many people do not understand, do not relate to Vision 2030 was because there was no public participation to the extent that we know public participation as provided for in the Constitution at the moment. Pendekezo hilo limefungua mjadala mpana kuhusu aina ya Kenya ambayo wananchi wanataka kujenga baada ya Vision 2030. Lakini wakati serikali ikizungumza kuhusu dira ya muda mrefu, wachambuzi pia wanauliza, je, Kenya inaweza kweli kufikia kiwango cha maendeleo ya Singapore? For Raida's legacy and as a Kenyan at heart, I'll be honored to assist Kenya in this endeavor. Your Excellency, I'm told that many Kenyans are skeptical. They believe that Singapore is too high a target for Kenya to reach in this. Katika mjadala wa National Conversation Beyond 2030, mwanauchumi na profesa wa Duke University, Hiroyuki Hino, alitoa tahadhari kwamba kufikia kiwango cha Singapore ndani ya miaka 30 au 40 si jambo rahisi. Alionyesha pengo kubwa la kiuchumi kati ya Singapore na Kenya, huku akisisitiza kuwa Kenya ina watu wenye uwezo mkubwa, lakini inahitaji kushughulikia changamoto za utawala, ufisadi na misingi ya uchumi. That reaching Singapore's level of development in the next 30 to 40 years will be difficult. Singapore's level of income per person last year exceeded $80,000. This in Kenya, the income was just over $2,000. Huge difference. But I would say this to the skeptics. Kenyans possess personal attributes that can power extraordinary growth. The Asian miracle was driven in important part by the strength of its people. Hard work, motivation, discipline and cooperation. Kwa hivyo, mjadala wa sasa si kuhusu Vision 2030 pekee. Ni kuhusu Kenya ya baada ya Vision 2030 na dira itakayoongoza kwa miongo ijayo. Je, dira mpya inapaswa kuanzia 2030 hadi 2060? Na muhimu zaidi, je, wananchi watakuwa na nafasi gani katika kuamua mwelekeo huo? Haya ni maswali ambayo mjadala wa Kenya baada ya Vision 2030 umeanza kuyaibua. Kwa sasa, swali kubwa linabaki, Vision 2030 ikiisha, Kenya inahitaji dira mpya
au inahitaji kwanza kubadilisha namna tunavyotekeleza mipango tuliyonayo? Tungependa kusikia maoni yako. Je, wewe una yapi ya kusema?